Hey, niambie, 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 Mr. Jacob, Mr. Jacob. Hapo umekaa fresh eh? Okay, safi. Sasa tulivyoanza unanipata tulivyoanza? Eh, tulipiga masuala ya commitment, ndoto, si ndio hivyo? Afu tukatoka hapo nikakuacha kwenye orodha nadhani eh? Vipi, umefanikiwa kuandika orodha kwanza? Nimefanikiwa kuandika. Umeandika orodha ya watu wangapi? Baada ya kufanya nimeandika watu 150. Umetisha sana wewe mzee. Asante sana. Safi. Unaweza kuongeza ongeza, lakini sasa hapa nataka tuende kwenye watu 150 ulioandika. Ndio. Tuende kwenye zoezi jingine ambalo ni la msingi. Mbele ya kila jina unachora mistari minne. Unachora mistari minne. Mistari yani kama vidimba vinne. Dimba la kwanza unaandika anafundishika, la pili unaandika ana ushawishi, la tatu unaandika ana mtaji, la nne unaandika anajitegemea kimawazo. Sasa nilikuwa nataka nikufundishe hii uweze kuelewa. Manake unapoandika orodha, watu wengi wanapoandika orodha wana focus kwa watu wale ambao wanawamudu zaidi. Sasa lakini unapoandika orodha unatakiwa tu uandike tu watu. Usifikirie mtu wala usianze kumjaji mtu yoyote. Okay, kwa sababu wewe sio Mungu. Hii biashara ilivyo ni kwamba sometimes yule mtu ambaye unadhani ni potential anaweza kawa si potential, lakini mtu ambaye unaona kama sio potential anakuwa potential. Umenipata? Okay, sawa. Sasa kitu kingine kikubwa nini sasa? Unapoandika hiyo orodha yako unaweka hivi vidimba vinne. Umeona vidimba vinne. Okay? Anafundishika, ana ushawishi, ana mtaji, anajitegemea kimawazo. Yaani maana yake ya namba ya jina la mtu, namba ya simu, afu vile vidimba vinne. Hizo tunazita four checkers, okay? Four checkers kazi yake nini? Four checkers kazi yake zinakusaidia wewe ambaye unaenda kumwambia mtu wako biashara, uanze na wale watu ambao wanaweza kuanza biashara kwa haraka zaidi. Kwa sababu kuna vitu vinne ambavyo mtu akianza biashara ataenda speed zaidi. Mtu ambaye anafundishika ni mzuri zaidi katika biashara yako. Kwa sababu mtu huyu ukimpa maelekezo kidogo na atayafuata na ataenda speed zaidi. Lakini mtu ambaye ana ushawishi ni mtu ambaye kama kielewa biashara, huyo mtu ana uwezo wa kuambia watu wengine wakafanya. Inawezekana wakawa ni wateja au wakawa watu wa kujiunga kwenye biashara. Okay? Lakini mtu ambaye ana mtaji, maana yake huyu mtu, nikisema mtaji namaanisha mtu ambaye anaweza akawa na 100,000 na 153,000, ana 183,000, ana 283,000, ana 383,000, ana 483,000. Mtu huyu ana mtaji wa kuanza biashara. Kwa sababu kumbuka, unamwelimisha mtu ili aweze kuanza biashara, ujifurahishi pale. Okay? Lakini mtu anayejitegemea kimawazo, watu kwa jina jingine tunaita ni self starter. Self starter ni mtu ambaye unapomuelimisha kitu, yeye akikielewa anaendelea kukifuatilia na kukifanya yeye mwenyewe hata kama watu wengine watampinga. Watu hawa wana tabia ya kufanya maamuzi yao wao binafsi bila kuwa influenced na watu wengine. Kwa hiyo akielewa kitu anaweza akaendelea kufanya. Lakini self starter ni mtu ambaye akipata wazo anaweza kalikimbiza zaidi hata ya wewe mwenyewe ambaye umempatia. Watu hawa wana tabia ya kwenda mbele zaidi na kufanya movement na kwenda mbele. Akishaelewa amemaliza, huna haja ya kumpush sana, lakini unaweza kaamua wao wenyewe bila kuinfluensiwa. Sasa unachokifanya ni nini? Katika orodha yako hiyo uliyoiandika, ukikata vile vidimba vinne, kwa hiyo utaanza kuweka tick. Kama mtu anafundishika unaweka tick. Wale kwa sababu unawajua wengi. Kama mtu ana ushawishi, nikisema ushawishi maana yake huyu ni mtu ambaye kuna watu wanamsikiliza. Inawezekana asiwe mbunge au asiwe rais au waziri, lakini inawezekana akawa tu ni mwalimu wa sekondari ambaye watu wao wanamsikiliza. Mtu huyu unaandika ana ushawishi, unaweka tiki. Mtaji, unajiuliza huyu mtu mwenye hili jina ana mtaji? Kama ana mtaji unaweka tiki. Mtaji nikamaanisha ana hiyo niyohitaji hiyo hela aliyonayo, ana 153,000 ya kuanza biashara leo nikimwambia, ana 283,000 ya kuanza biashara nikimwambia leo biashara. Kama akielewa, ana 283,000, ana 383,000, ana 483,000, anaweza akaanza. Umenipata? Afu ya mwisho anajitegemea kimawazo. Hii ni mtu ambaye unamuona kwenye hizo, ukimwambia kitu, sio mtu wa kuomba ushauri au kukatishwa tamaa na watu. Yeye akielewa kitu amekielewa, tena anaweza akakwambia waielewe, mimi nimeielewa. Sasa hizi tiki, kwa unaanza na mtu wa kwanza una tiki. Hivyo hivyo, mtu anafundishika una tiki, ana ushawishi una tiki, ana mtaji una tiki, anajitegemea kimawazo una tiki. Unakuja jina la pili hivyo hivyo. Majina yote ukiyamaliza, wale watu wenye tiki nne ndio wewe utaanza kuambia biashara. Maana yake watu wenye tiki nne, maana yake anafundishika, ana ushawishi, anamtaja, anajitegemea kimawazo. Wakiisha unakuja watu wenye tiki tatu, ambapo
baada hapo unawakiisha ndio unakuja watu wenye tiki mbili. Alafu wakiisha ndio unakuja watu wenye tiki moja. Na watu wenye tiki nne siku zote tunapoanza ukianza kuelimisha biashara, baada ya kuelimisha kidogo hata kama hawajaelewa sana, unawa connect na mtu mwingine ambaye mwenye experience kubwa kwenye biashara kama vile mimi, unawa connect kwa watu. Kwa hiyo inakusaidia wewe wale watu waweze kuanza kwa speed na kwa haraka zaidi. Okay? Kwa sababu training hii na record nataka niongee na watu wengine. Kama wewe unanisikiliza na utasikia hii training, maana yake wewe kiongozi wako aliyekuambia biashara anakusaidia. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa sasa blaza, kwa hiyo kazi utakubidi uifanye. Lakini ongeza orodha yako hadi ifike 250. Lakini hongera sana kwa kuandika watu 150, ni vizuri kwa sababu umeanza vizuri kwa kweli na ni ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo fanya tu hiyo 4 checkers ili itakusaidia. Tunapoanza kueleza watu wenye tiki nne biashara, ni watu ambao kama wakielewa wataanza. Kwa hiyo inakusaidia wewe kutokupaniki, kwa sababu sometimes watu wanapoanza biashara wanapaniki mapema, kwa sababu watu walioelewa biashara hawaanzi kwa wakati au hawanunui. Kwa kumbe wameanza na watu ambao afundishiki, ameanza na mtu ambaye ana ushawishi, ana mtaji. Sasa mtu ambaye anajitegemea kimawazo, ukimpa idea mpaka kaongea na mke wake, sijui mume wake, wakae, umeanza na watu wabaya. Kwa hiyo unapoanza na tiki nne inakusaidia kwenda haraka na kwa speed kubwa sana. Haimaanishi kwamba watu wengine wale ni wabaya, inamaanisha kwamba utaanza na hawa watu wazuri, hawa watu wenye tiki nne itakusaidia kwenda kwa speed zaidi. Tuko pamoja hapo eh? Ehe, umeiva fresh kabisa hapo blaza. Hapa niko fresh, yani nimekuelewa sana. Ah, safi. Sasa tukienda hapo, nataka sababu niko hapa nataka nikufundishe namna ya sababu hiyo zoezi ulilofanya iliandikwa kuandika orodha yako. Sasa kuna zoezi la pili linaitwa kukuza orodha yako. Maana yake hivi, unapoandika orodha yako, maana yake wale wote ambao unawafahamu au ambao umeshakutana nao katika maisha yako, wote unawachukua unaweka kwenye simu yako. Unaweka kwenye daftari lako maalum. Na maana daftari lako la orodha linatakiwa liwe zuri sana, ambalo litaweza kuwaelimisha watu kwa sababu utalitumia moja kwa moja. Kwa mfano mimi, daftari langu la orodha ninalo hapa, ambalo hii picha niki upload utaona daftari langu la orodha lilivyo. Ni zuri sana na ninalo muda mrefu sana. Daftari la orodha ni muhimu sana, litakusaidia wewe kuwaelimisha watu wako vizuri, kwa sababu hiyo orodha utakaa nayo muda mrefu. Kwa utafuta daftari ambalo ni la kama muda mrefu, unaweza kaligaramia hata 2000 2025. Usiandike sehemu ambayo ni wiki, kwa sababu hiyo sehemu wiki itakulostisha. Kwa sababu utajikuta unabadilisha badilisha kila saa, una improve na kuongeza. Sasa baada ya kuandika orodha, make sure orodha yako unaikuza. Usiwaache watu kwenye simu yako, usiwaache. Yaani usiache watu kwenye simu wala usiwaze watu. Lakini kuna zoezi jingine nataka nikupe haraka kwenye kuandika orodha tena. Taenda kwenye kuza orodha hivi karibuni. Baada ya hapa, zoezi hili linasema kwamba social media ni sehemu nzuri sana. Kwa mfano kwenye Messenger, Facebook Messenger, Instagram pale kwenye ile sehemu ya inbox. Facebook unatumia mfano kwa sababu ni rahisi kutuma message. Kuna rafiki zako unao ambao unawaona lakini una namba zao. Ila unawajua, mnajuana lakini una namba zao. Kuna ujumbe ukiutuma, ukiuandika ujumbe, alafu ukiwatumia kwenye inbox zao kwenye Messenger, utazikuta namba zao wamekuandikia na wengine watakupigia simu. Unasema unaandika hivi: habari, mambo za siku nyingi. Upo wapi siku hizi? Na kitu cha muhimu sana nataka kuongea na wewe. Namba yangu ni hii hapo. Yako ni ipi? Ujumbe huo ukiutuma kwenye Messenger zao inbox kila mmoja kwenye Facebook Messenger, watu ambao unafahamiana nao tayari, wanakujua, unawajua, lakini umepotezana na una namba zao. Ukituma hiyo kwenye group, kwenye hiyo eti group, kwenye hiyo inaitwa Messenger ya Facebook, hao watu watakutumia namba zao na wengine watakupigia simu. Ujumbe unasema hivi: habari, mambo, wapi siku hizi? Mimi nipo Iringa na kitu cha muhimu sana nataka kuongea na wewe. Namba yangu ni 0713919338. Yako ni ipi? Hivo. Ujumbe kama huo ukiutuma, utajikuta wale watu wakikutumia message, unaongeza kwenye orodha yako. Kwa unajikuta orodha yako inakuwa ni strong na watu wengi zaidi. Usiwabague watu unapoandika orodha, lakini fanya hivyo sasa. Biashara umeelewa, sawa? Okay. Sasa tunaenda kwenye kukuza orodha. Sasa hapa nataka nikupe mtazamo sahihi. Kwa sababu wewe umeamua kuchagua network marketing kufanya biashara. Kwa sababu sisi biashara yetu sio ya kununua mzigo mkubwa, hapana. Ni biashara ambayo tunadili na watu zaidi. Ukitaka kuongeza wigo wa biashara, unadili na watu zaidi. Sio biashara kununua mitaji, kununua sijui kufungua maduka, hapana. Hii tunadili na watu. Kwa hiyo sasa unatakiwa ujifunze kuna aina tatu za watu ambao wanafanya hizi biashara. Ambao kuna aina ya kwanza inaitwa mbabaishaji namba moja. Mbabaishaji namba moja ni mtu ambaye
yeye orodha yake ameandika kichwani. Kwa hiyo uzuri wa biashara au ubaya wa biashara unatokana na wale watu ambao wa kichwani kwake, ambao anadhani ni majembe sana. Okay, watakubali kwamba hii biashara ni nzuri au mbaya. Wakiona biashara ni yani wakikubali, maana yake huyo mtu ataendelea kidogo. Wakikataa, huyo mtu ataona biashara haifai kabisa. Anawezekana na majembe yake manne au matatu au watu wake wawili ambao ni manoma. Kwa mtu ameanza biashara kabisa akajiunga, lakini yeye anaashumu kwamba ana watu watata kichwani ambao yeye hataki kuandika chini orodha. Yeye ana watu wake ambao ni vipanga, ambao anadhani ndio sahihi katika biashara yake. Kwa sasa huyu mtu, kwa sababu hataki kuandika orodha chini, yeye ana tabia za kwenda kuambia wale watu ambao anadhani ni sahihi, na anaashumu. Kwa wale watu wakikubali kama hii biashara, anasema hii biashara ni nzuri nafanya. Wakikataa, hii biashara basi ni mbaya, haiwezekani. Huyu ni mbabasheji namba moja, usiwe wewe. Mbabasheji namba mbili ni nani? Huyu ni mtu ambaye ameandika orodha vizuri kama wewe ulivyoandika orodha. Lakini huyu mtu kila yeye anajua tu kuandika orodha ya watu anaowafahamu, ila hajajua namna ya kukuza orodha yake, maana yake kujifunza kuconnect na watu ambao hawafahamu vile vile. Sasa mtu huyu alivyo ni kwamba baada ya kuandika orodha yake kubwa, kwa yeye kila anapowafikia wale watu, anapopiga simu kuwafikia wale watu ambao anafahamiana nao, pressure yake inaongezeka kwa sababu hana watu wengine wapya wa kuongea nao. Okay, kwa hiyo mara nyingi watu wako hapo wengi sana. Unakuta mtu ameandika orodha vizuri, lakini hataki kujifunza namna ya kupata watu wapya. Kwa sababu kuna kuandika orodha kwa watu ambao unafahamiana nao na kukuza orodha yako kila siku. Kwa hiyo inabidi ujifunze kukuza orodha yako kila siku. Lengo langu kukutrain ili uwe mtaalamu. Mtaalamu ni nani? Huyu ni mtu ambaye ameandika orodha kubwa sana. Inaweza kuanzia watu 300 mpaka 500 au 600. Yuko serious na anataka kufanikiwa kwenye biashara. Ila tofauti yake ni kubwa ni nini? Kila siku ana uwezo wa kuongeza namba mbili za watu na contact mbili, na akakonnect na watu wengine wawili mpaka watano kwa siku. Kwa hiyo mtu huyu ingawa ameandika orodha ya watu 250 300, lakini bado kila siku anakutana na watu wapya, kwa sababu Mungu amejalia tunafanya kazi na watu. Hamna kitu ambacho tunafanya bila watu. Hawachukuli watu poa na wadharau. Yeye akikutana na mtu sahihi, anaongea naye, anamuintroduce kwenye biashara, hata kama hata muintroduce kwenye biashara, anachukua namba yake anamwambia atakumpigia. Kwa mimi nataka nikufundishe uwe mtaalamu. Maana yake watu wengi ambao watafanya biashara na wewe serious hawafahamiani na wewe. Kama mimi na wewe tumejuana tu Facebook, lakini tutafanya biashara vizuri zaidi. Kwa hiyo nitakufundisha skill ya kupata watu wapya kwenye biashara yako. Kwa ujifunze kupata watu wapya kila siku. Mwanzoni itakuwa ni kazi sana, baadaye utazoea kama vile unavyoweza kuuza mikopo kwa watu wengine. Umenipata? Kwa hiyo ni rahisi. Kwa hiyo nataka uwe mtaalamu. Mtaalamu ni nani? Ni mtu ambaye aliandika orodha lakini anakuza orodha yake kwa watu wawili kila siku. Siku ikipita uja connect na watu wawili, maana yake wewe una changamoto fulani katika biashara yako. Na ukiwa unaweza connect na watu wawili na ukachukua namba zao za simu, na nitakukoach kwenye session, wewe utakuwa umemaster na utaanza kufanya biashara vizuri sana. Biashara umenipata mzee baba? Okay, uko vizuri. Sasa baada ya hapo ningependa twende kwenye masuala kwenye invitation, kwenye kualika. Na shumu umeandika orodha na najua orodha yako utaikuza zaidi, na nashumu utaweza kufanya kitu cha muhimu sana ambacho ni kuicategorize upate zile four shake checkers na tuanze na watu wanne. Sasa lakini nataka nikupe tu summary kidogo ya haraka. Kumbuka katika orodha yako kuna watu aina tatu. Watu aina tatu. Okay, kuna watu ambao wamekuzidi. Hao watu wamekuzidi ushawishi, wamekuzidi pesa, wamekuzidi mamlaka. Yaani hao watu ni wakubwa kukushinda wewe kiuchumi au kishawishi. Hao ni watu ambao kuna namna ambavyo tunawaalika. Okay? Nitakufundisha namna ya kualika. Kuna aina ya pili ya watu ambao umewazidi. Hao ni watu ambao wewe ni vijana wako au ni wadogo zako, yani umewapita mbali sana yani wewe yani. Wanakuheshimu kabisa. Kuna namna ambavyo unatakiwa uwaalike. Alafu kuna watu watatu ambao watu ambao uko nao sawa au watu ambao hamjuani. Okay? Yani uko naye sawa au hamjuani. Yani hivyo. Mtu huyu kuna namna ambavyo unatakiwa umwalike. Kwa hiyo jua hao watu wote hatutodili nao sawa. Kuna mwingine utadili naye tofauti, mwingine inabidi uwe flexible zaidi. Kwa hiyo sasa nisikulostishe sana mimi na wewe. Nataka tu upate nafasi uende ukasome hii sehemu ya kualika mwanzo hadi mwisho uimalize. Ukishaimaliza kesho mimi na wewe tutaanza hapa kwenda mbele ili tu perfect hii sehemu ya invitation, kwa sababu inatakiwa muda kidogo hii. Baada ya hapo tukimaliza kesho hii sehemu ya kualika, sasa mimi na wewe tutaenda sehemu inayofuata ya nini, ya edification, ambayo ni sehemu ya muhimu kidogo. Alafu tukitoka hapo tutaenda kwenye sehemu ya presentation, tutapitia kila moja, lakini kwa sasa hivi nataka upitie sehemu ya kualika vizuri, lakini vivile uongeze orodha yako zaidi na nipigie picha hiyo orodha nione kama umefanya kweli fresh kabisa. Lengo langu ni kukoach ufanye hii biashara, it makes sense kwa sababu umeanza kwa hela. Nataka hiyo hela yako irudi na uende vizuri. Biashara umenipata mzee baba?
Dada, kama una swali lolote mimi niko na kujibu. Ah, swali langu nataka niulize kwa nataka nijue. Kwa mfano mimi nimeshajiunga hapa nimejiunga kwa la jumuiya na sana ngapi? 81. Eh. 83. Hapana. Unaagiza product yoyote wewe si mwanachama unaweza kuagiza product yoyote muda wote tu. Yoyote hata moja mbili unafanya sasa hivi. Wewe uko huru brother. Kwa hiyo unaweza kuagizia hapo Mbeya kwa sasa hivi, kwa unaweza connect Mbeya, unataka lini kuagiza? Okay, sawa. Hamna tatizo. Tuta connect hapo Mbeya. Ukija pale nita connect, ndio maana nataka uje hapo Mbeya, ukija nitaku connect vizuri sana pale. Hamna noma mzee baba. Swali jingine? Poa, lakini hizi ningeje kuna addition tu hapa. Eh, sawa. Kuna mwanangu ambaye nilitaka nijue ni huko ambaye niko naye hapa, sasa apige na story kidogo hapo. Sawa. Naye hapa. Ah, okay, sawa. Leta mambo. Hello. Baba, hey. Hello. Hey, habari za jioni? Asa niko vizuri kabisa. Mzima? Ah, mimi si jambo. Niko ndani Paulo. Ah, ndio Mr. Dani. Kutana na ndugu yangu blagaji yako. Sawa. Kwa muda kadhaa hivi sasa, kwa namna ambavyo ninamuweza kujielekeza. Sawa. Nikashawishika moja kwa moja na nikawa naandaa hela ya kujiunga. Sawa. Malengo yangu ilikuwa ni kwa sababu nimpa katika kitabu nikakisoma na nini. Nikawa naweza kusoma mwenyewe na nakuelewa moja kwa moja. Sawa. Nikawa na lengo la kuja kuingia na ile part ya Spartan. Sawa. Spartan part, yes. Sasa, lakini sasa hapa imekuwa ni kama ina long time kidogo katika kuiandaa, kwa sababu inahitaji latine na nini. Ni sawa na kuelewa. Unaona, nichukua muda tangu mpaka tangu anielekeze ni wiki mbili zimepita. Kabisa. Na nimuelekeza kwamba naandaa, na naandaa kweli. Sawa. Sasa nikaona muda unaenda alafu anakuwa ananiuliza kila muda. Nakupata. Nikatamani kujua kwamba inawezekana kwa kumbe mimi tumecheza, kumbe hata huko chini ningeweza kuanza tu. Kabisa. Kwa kiwango cha kawaida. Kabisa. Na japo mimi akija moja kwa moja nilituma kwamba mtu anayeanza na startup pad kuna bonus zaidi anaipata kuliko mtu anayeanza na hii ya kati au ya chini. Sasa nikatamani kujua ni nipate kwa kuwa nimekuta mwingine na wewe kwamba nipate ni fashion za mlikumbuko kwamba. Okay. Kwa hiyo mimi binafsi mimi waga napendaga watu waanze hapo hapo walipo, kwa sababu uzuri ni kwamba tuna mwezi wetu sisi tunafunga tarehe 13. Kwa hiyo maana yake mtu anapoanza biashara ana nafasi ya kufanya chochote na akaenda popote. Kwa hiyo kuliko kukaa kusubiri, unaanza tu na kifurushi ambacho unaweza sasa hivi kuanza. Kwa mfano sasa hivi unaweza kuanza na kifurushi gani? Sawa. Okay, hapo maana yake hapo umeshaanza tayari. Maana yake wewe hapo unaweza ukaanza tu na kifurushi hata cha 181 cha 100. Hicho hicho unaanza kwa sababu hapo bidhaa tunapanga tu bidhaa. Kwa sababu hivyo vifurushi lengo lake ni kumpa mtu direction. Lakini kampuni yetu ya BF Suma sisi inalipa kwa points. Kwa maana yake mtu mwenye kifurushi cha 400 na ana pointi nyingi sana na anaweza kweli akawai kuama rank kwa haraka. Lakini mtu sisi tunachagua tu bidhaa, tunazichagua pale bidhaa ndio zinachaguliwa. Lakini kifurushi ukiona 200,500 maana yake unachagua tu bidhaa mwenyewe unazotaka kwa gharama hiyo, ila pale kuna kama shilingi 83,000 kwa ajili ya registration na vifaa. Kwa hiyo ile inayobakia yoyote ile inayobakia pale unanunua tu bidhaa fresh na inaanza vizuri. Kwa hiyo kama kwa mfano nimeanza mwezi kinyo cha chombo ya 283,000. Sawa. Nikaiweka ina maana na hapa nilikuwa kwamba nitapata bidhaa za 200,000. Sawa. Ndio maana yake. Kabisa. Sasa ukiachana na kwamba kupata bidhaa kubwa, utofauti wote ni bidhaa tu ambazo mtu anapewa. Wingi wa bidhaa na point ambazo mtu anaanza nazo. Kwa mtu mtu akiwa na kifurushi kikubwa pointi zake zinakuwa ni nyingi. Sasa kwa sababu
sisi kampuni kwenye BFSUMA unapanda ranki kwa point. Kwa point zako ndio zinakupandisha ranki. Kwa hiyo maana yake hapo nyinyi wote mnakuwa mko star 2. Lakini tofauti ni kwamba mtu alianza kwa kifurushi cha 400 na star 2 yake inakuwa ina pointi nyingi sana, zinafika 100 na. Lakini mtu alianza kifurushi cha 100,000 na yeye ni pointi 20 tu. Tofauti. Hawa watu ndani ya mwezi mmoja huyu anaweza kama akaingia star 3, huyu mwingine akawa bado. Lakini bonasi yao mwisho wa mwezi, huyu mtu mwenye kifurushi kikubwa bonasi yake inakuwa ni kubwa zaidi. Lakini kuna kitu kingine cha ziada. Kwa sababu sisi tunafungaga mwezi tarehe 13, mtu anaweza kaanza na kifurushi cha 100,000 na 200,000 na 80,000. Lakini hapa katikati tukaanza kufanya kazi, tukapata wateja, tukauzia, tukapata mtu akajiunga kwenye biashara. Unaweza kujikuta umefika tu huko mbali na ukama hata rangi. Hapo ni kata miskini. Kwa hiyo hapo ina maana anadonunua na goda dawa. Pointi zinaongezeka. Kwa hiyo pointi zinaongezeka. Kabisa. Kwa hiyo hapo mimi nakushauri ni kwamba tuanze tu biashara. Fanya registration, pata hizo bidhaa ulizonazo, bidhaa zije uanze kufanya kazi yani hivyo. Kifurushi sio issue sana, lakini sema kifurushi kikubwa kina advantage zake, lakini lengo ni mtu nianze awepo kwenye system kuliko kupoteza muda. Kabisa zinafika. Kabisa. Sawa. Hamna noma baba. Haya. Yenye mpo Iringa, manake ningependa tuone Mbeya, lakini ingawa mimi nina gari naendesha, kwa naweza nikapita hapo, lakini Mbeya kuna event kubwa tutafanya. Ukija pale utaona picha kubwa ya biashara. Hamna noma baba. Kesho sasa hiyo, kesho baba. Aya, ndio hivyo. Asanteni.